You're not even watching. Utashinda kwa simu. Sina watch. So jamaa amemadu alafu sasa my investigator. Nini? Hata sini fiti sasa after movie unaweza nipigia story. Eh? Kwanza acha niende kwa choo. Sikia nimekazo kiasi. But at least 20 minutes. Ah, leo ndajaribu nipige 15. Take your time, take your time. Aye, sawa. Jaribu utishika. Usidhani na pause. Si ati hata ulikuwa na full. Even the better, tukuja tupuzi unipigie story. Unambia kumeendaje ama to rewind. Unaweza pia pull up. Siwezi kuona saa hii mazee. Ya unajua DCI ya kwa hiri ya jodilojo DCI ya kwa hiri ya kutoka tena ni ngumu maswali kama kama questioning mbana. Lakini kenye tabu kesho najua kakona shughuli so ndachomu kama time yaki alafu ni kamko wako. Ama tu mneza kuomu, mneza mconfuse ende. Nakumis pia wazi. Me too. Ati utakini kisama me too asa. I love you. You have been a friend. Aye, aye. Cheers, cheers. See you tomorrow. Mwah. Movie kona sini mekujamisha ama ni nini? Kama umejamivo kwa nini tena? Umemalizana. Umemalizana na nani? Sina bebu wako. Bisi yako area. Ndiyo, utaki questioning. See you go back and talk to her. Mimi nimeongea na mtu yote. Mimi ni wazimu. Nimeongea naye aje. This ya kweria, utaki questioning hamwezi ongea leo. Si mnapata na kesho? Actually, it's a few hours to kesho. Unaweza anza kuprepare. Toke mkamit. Mimi nimeongea na mtu ama nilikuwa tu kwa choo. My friend, you have a mental problem. By the way, uko na shida mental. Si ndio hii simu yangu hapo uko nayo? Simu yangu si ndio hii? Iko hapa. So unanisikizanga tu conversation tu wangu. Mbaka nikiwa kwa choo, unakuanga sasa ni kuni-investigate. Na unakatawe CDCI. Ama unafikirio jina imetoka hapi. Nikiwa kwa choo, unasikiza nasema nini. Na simu kona hapa, sasa babe nini? Hakuna babe hapa. Kwa nini ulikuwa? Unanichunguza chunguza. Kwa nini ulikuwa unajiongelesha ukiwa kwa choo? Bas, juu limekuwa nikishangaa. Yani unakuwa ngani kama investigative officer. Sasa leo nimekupata. Yani nimeacha simu hapa na bado unakuja ukasikiza. Si ndio? Si ndio? Nilikuwa hata napita nikiangalia nikasikia ukiongea na simu. Ukasikia nikiongea na simu, si ndio? So ulikuwa unajiongelesha? Ulikuwa unajiongelesha. Hiyo tabia, endelea kusikiza tu DCI. Endelea tu. Hata wacha nidaongea na kenoti ya kupatie kazi. Unakaa unaweza nasa watu wengi sana kwa maskandol hii Kenya. Endelea kusikiza. Rewind movie, pull up, selector. Imeisha. Imeisha. Acha nichague nyingine.